serikali apate mbegu, apate mbolea na apate soko. Soko ya chai ya sawa, soko ya kahawa ya sawa, soko ya maziwa ya sawa, na pia tuondoe mabroka na tufukuze makateli, ili yule ambaye ananunua yule consumer hata na yeye apate chakula kwa bei nafuu. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu wa division kama tumekubaliana. Mnakubali ya kwamba tuunde serikali mwaka ujao? Mnakubali? Na mnakubali kwanza tuachane na kubadilisha katiba, tubadilishe uchumi kwanza? Nini? Mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Wale wa kusema tubadilishe uchumi kwanza. Mwana watoto wapate kazi jameni. Mimi nauliza nini? Tukibadilisha uchumi, mnataka tuanze hapa kwa hawa watoto ambao hawana kazi, hawa vijana wetu. Na tuanze na wale wa biashara ndogo. Na tuanze na wakulima hapa chini. Ama mnataka tungojee ile inatoka juu atujue itafika lini? Tuanze na hapa chini. Tuanze na hapa chini. Hii mpango ya bottom up. Tuanze na hawa vijana wote. Tuanze kuwapatia ajira. Alafu kina mama wa boma boma na hao wengine tuwapatie pesa. Wangapi wanakubali bottom up? Tuanze chini, tuanze chini, tuanze chini. Jambo la mwisho, mimi niko na nini? Jambo la mwisho. Ili tuweze kuunda serikali mwaka ujao, mnajua itatubidi tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Mnakubali tuungane? Tutaungana vile tuliungana nyuma ya Jubilee. Sasa tutaungana nyuma ya UDA. Mnakubali tuungane? Hebu mwone hawa wanasema tuungane, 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 tuungane. Na tunaungana kwa chama ya wera ni wera. Hii ya wera ni wera. Hii ya urubaro hii. Na mnasema tuungane. Na tuunganisha wakenda wote. Bila ya kujali kabila. Bila ya kujali dini. Bila ya kujali rangi. Hebu mwone hawa wanasema tuungane. Tunakubaliana wewe ni wewe.
wanasimama hapa.